Asante sana mpenzi mtazamaji unayetazama runinga ya Hope Channel Kenya. Ni kituo kinachokuletea mwanga katika jamii. Ni kituo ambacho hukuletea furaha ndani ya maisha yako mpenzi mtazamaji. Hivyo basi nachukua fursa hii niweze kukaribisha kwa moyo mkunjufu katika ukumbi huu wa neno la Mungu. Na ukumbi huu umejaa na kushamiri walimu, na tayari tuko tayari kukuletea siku ya leo mada ambayo itakusaidia kufahamu mambo mengi sana. Ni chimba chimbua kama kawaida inapokujia masaa kama haya katika runinga yako. Basi naomba tu uweze kutulia na uweze kupokea kile ambacho tumekuandalia, na pengine niweze kuchukua nafasi nimkaribishe mchungaji ambaye tuko naye siku ya leo. Mchungaji, karibu sana. Asante sana. Pengine ufahamishe msikilizaji wewe ni nani. Asante ndugu mtazamaji, karibu sana katika runinga hii yetu ya Hope Channel. Kwa jina ninaitwa Pastor Vincent Gitea. Karibu sana ili tuandamane pamoja katika msururu wa mafundisho ya leo. Asante. Asante sana mchungaji. Mtazamaji, ni mchungaji Vincent Gitea ambaye tuko naye siku ya leo ndani ya ukumbi huu leo. Na vile vile niko na mgeni hapa ndani. Mwalimu. Hujambo mtazamaji? Ni mimi wako mwinjilisti na mwalimu Fredo Nyango. Karibu sana. Asante sana mpenzi mtazamaji, mwalimu huyu Fred Onyango, na nikupe fursa tu ya ili kusudi uweze kutufungulia kwa ombi katika ukumbi wa leo. Tunaomba. Mungu uishie mbinguni, asante kwa nafasi na fursa hii tunapoelekea kujifunza somo lako. Bariki yule mtazamaji na wote wanaosikiza liweze kuwajenga somo hili na kuwasaidia katika maisha yao, kwa jina la Yesu naomba tukiamini. Amen. Mpenzi mtazamaji, swala ambalo limeweza kuibuka ambalo tungependa tuliajadili siku ya leo ni kuhusu ibada, ibada ya Kikristo na Kiislamu. Ibada ambayo mwanadamu amekuwa siku baada ya siku akimkaribia Mwenyezi Mungu. Kiku baada ya siku mwanadamu humkaribia Mwenyezi Mungu. Je, ibada sahihi ya kweli ambayo tunahitaji kumwendea nayo Mwenyezi Mungu ni ibada gani ambayo siku ya leo tutaweza kupata elimu ya kutusaidia kujua? Je, wale wajadi, wale wazee wa zamani, miaka ya nyuma, Musa, Ibrahimu na wengineo walikuwa katika ibada gani? Na je, wakati wetu sasa na sisi ibada yetu itakuwa ibada ya namna gani? Hivyo basi napenda kuchukua fursa hii ni kukaribishe moja kwa moja tuongee na mwalimu wetu Onyango. Naam. Ibada. Naam. Ya kweli. Kwanza mwenyekiti, asante. Naam. Neno hili ibada unapoangalia maana yake kwanza, naam, ni mfumo au kitendo cha kuabudu Mwenyezi Mungu. Naam. Na kimeelewekwa kwa tafsiri mbalimbali kwa lugha mbalimbali kulingana na vile watu wanavyoelewa katika dini yao. Kuna watu kama vile katika Uislamu wanaitikidi kwamba hata kula ni ibada, kulala ni ibada. Naam. Lakini sisi tunavyoelewa neno ibada kwetu sisi ni kitendo ama mfumo wa kuabudu nani? Mwenyezi Mungu. Ndivyo ninavyoeleweka kama somo la ibada. Asante sana. Mfumo au kitendo tunachotumia sisi wanadamu kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ibada. Uende kawa ushawahi fanya ibada lakini bila kujua ya kwamba ulikuwa katika ibada. Lakini ibada ya kweli ambayo Mungu inampendeza. Mchungaji. Naam. Ibada ya kweli. Naam. Ni ibada ya namna gani? Asante. Tunapozungumzia aswa ibada ya kweli, lazima kuna ibada ya uongo. Ina maana kuna aina mbili za ibada. Naam. Kuna ibada ambayo ni ya kweli, ambayo inamwelekea Mwenyezi Mungu. Naam. Na kuna ibada ambayo sio ya kweli, ya ambayo inaelekea kwa vitu vingine ambao si Mwenyezi Mungu. Naam. Pengine tuweze kupata mwelekeo katika kitabu cha Wakolosai. Naam. Sura ya 3 aya 23.
23 mtasoma. Sawa sawa. Wakolosai 2:23 inasema. Naam. Mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima. Naam. Katika namna ibada mliojitungia wenyewe. Ina maana kuna ibada ambayo wanadamu wamejitungia. Lakini unapoiangalia ni kana kwamba ni ya hekima. Lakini unapoitazama kwa undani na kwa ukaribu mno unakuta sio ya kweli. Kwa hivyo ibada ya kweli ni ile ambayo Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi amepeana mwelekeo. Kweli. Namna gani utamwendea, namna gani utafanya, ni vitendo gani ambao lazima viambatane na hiyo ibada. Ambayo ndio ibada ya kweli. Kinyume na hivyo, hiyo ni ibada ambayo watu wamejitungia wenyewe. Kweli. Mtazamaji, ibada ya kweli. Na kuna ibada ya kujitungia wenyewe. Pengine niulize, kuna aina ngapi za ibada? Naam, asante bwana mwenye kiti sana. Kwanza kuna aina nyingi za ibada. Naam. Lakini kimaandiko na kimantiki tunavyoangalia, kuna ibada aina mbili tu. Naam. Kuna ibada ya kweli na pia kuna ibada ya uongo. Ibada ya kweli ni ile ambayo Mwenyezi Mungu ameipangilia na akaikusudia katika vitabu vyake. Kwa kukipatikana ibada ambayo Mungu hana mpango nao katika maandiko, itakuwa ni ibada ambayo iko nje ya mfumo. Kwa sababu tumesema ibada ni mfumo wa kitendo cha kuabudu. Kwa hiyo ikiwa nje ya mfumo, si ibada ya kweli. Itakuwa labda ni ibada ambayo watu wamejitungia. Naam. Na duniani pia kuna aina nyingi za ibada ambazo watu wamejitungia. Ziko nyingi tu kule. Kila kitu na taratibu zake. Ndio unaona leo dini zimekuwa nyingi kwa sababu kila dini ina mfumo wake mwenyekiti. Naam. Asante sana. Ibada ina taratibu zake. Na ina aina nyingi sana za ibada. Pengine niulize mchungaji, ni katika hizi aina za ibada na ambazo zinatajwa na katika imani yetu ya Kikristo, ni aina gani hizi za ibada? Okay, naweza kuzungumzia pengine niweze kurudi katika utaratibu wa Kristo. Naam. Kuna utaratibu wa ibada ya agano la kale. Naam. Na kuna utaratibu wa ibada ya agano jipya. Naam. Pengine tuanze kuangalia ni utaratibu gani ama mwelekeo gani uliokuwa unafanyika wakati wa agano la kale. Na ndipo tuanishe, turudi sasa tuangalie agano hili. Je, kuna tofauti ama ibada ile bado inaelekea jinsi Mungu alivyoweka tangia mwanzo? Unamaanisha naam. Agano la kale naam. Kuanzia Ibrahimu naam. Musa na kuteremka manabii waliofuata Ezekia, Isaya, kuteremka mpaka chini, agano la kale walikuwa na utaratibu gani? Yes. Naam. Labda kabla mchungaji hajakwenda mwenyekiti, kuna jambo kidogo tusisahau. Yes. Najua katika taratibu na mwongozo wa ibada tumekuta zipo za uongo na za kweli. Na pia zipo katika pande wa dini zote mbili. Naam. Kwa sababu kuna Uislamu na kuna kuna Ukristo. Katika Qur'ani kuna aya moja ambayo singependa tusahau kale tujinge kadhalio vipengele vya agano la kale. Naam. Kuna sura ya 6 aya nambari 163. Kuna andiko hapa ambalo limepangwa vile vile la kutupatia sura ya 6 162 inasema. Naam. Hakika sala yangu na ibada zangu zote na uzima wangu na kufa kwangu kote ni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Qur'an pia inakusudia kama kutakupatikana ibada na mfumo, basi uelekee kwa Mungu peke yake, si masanamu, si binadamu wala chochote. Asante. Shukrani sana. Tunarudi kwako mchungaji na kwa sababu umetangulia kuongea kuhusu mfumo wa ibada na aina za ibada za agano la kale. Agano la kale. Na tukirudi katika agano la kale, tunakumbuka kwamba Mungu alikuwa na taratibu fulani wanadamu wakimwabudu. Pengine uweze kutusaidia na kufahamu baadhi ya mfumo wa ibada za taratibu za agano la kale. Ni kama asante, asante. Katika agano la kale kulikuwa na mwelekeo wa utaratibu. Unajua mwanadamu alipoanguka dhambini ilibidi jinsi ibada ilivyokuwa inafanyika kabla ya kuanguka dhambini zilitofautiana. Kwa hivyo alipoanguka dhambini, japo ilikuwa ni jinsi mwanadamu anafaa kumwendea Mwenyezi Mungu na kumwabudu. Nao tunaporudi katika agano la kale, kuna vitu ambavyo ilikuwa vinahitajika katika ibada na kuna vitu ambavyo ilikuwa ni lazima vitendeke ama vitendo fulani. Kwa mfano nimeorodhesha vingi, tutaviangalia kwanza katika agano la kale, kisha turudi katika agano jipya tuangalie kuna tofauti vinaendaje. Kwa mfano kipengele A,
utaratibu ambao uliokuwepo katika agano la kale ilikuwa kabla kumwendea Mwenyezi Mungu kwa ibada ilikuwa lazima watu watawadhe. Hiyo ilikuwa agano la kale. Yes. Ilikuwa ni lazima watu watawadhe. Kitabu cha Kutoka 30:17. Kitoka 30:17 kutawadha. Kutawadha. Kutoka 30:17. Tunaangalia kuhusu ibada na mfumo wa ibada za kale, mpenzi mtazamaji. Na tumegundua kwamba kumbe huko zamani kutawadha kulikuwepo. Na kitabu cha Kutoka kitupe ushahidi. Bwana kanena na Musa na kumwambia, naam, fanya na birika la shaba, tako lake la shaba, ili kuogea, na utaweka kati ya hema ya kukutania ya madhabahu, na utalitia maji. Na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo, hapo ingiapo katika hema ya kukutania, isije wakafa. Kwa hivyo ni kwamba utaratibu wa ibada ya agano la kale ilikuwepo kabla tujaingia kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Agano la kale hilo ilikuwa kuna birika la maji limewekwa pale mlangoni kabla mjaenda kwa ibada. Unatawadha. Naam. Na yale maji ilikuwa sio maji tu bali ni ya kutawadhia. Unatawadha ndio unaingia kwa ibada. Kwa hivyo kulikuwa na kutawadha. Naam. Taratibu za ibada za kale. Naam. Agano la kale. Agano la kale. Ili unapoingia katika ibada usije ukafa. Kweli. Sawa sawa. Kweli kabisa. Hiyo ni kipengele cha kwanza. Cha kwanza. Kipengele A. A. Kipengele A kinasema kutawadha. Kutawadha. Kipengele B. Kuna mavazi pia. Mavazi yalikuwepo bwana mwenyekiti. Ehe. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi unajua ungeingia tu na mavazi yoyote. Unajua leo mavazi yanavaliwa katika ibada ni ya kumkosea Mwenyezi Mungu heshima kabisa. Naam. Watu wanavaa nguo ambazo hazina heshima, hazina taratibu wala mpangilio. Katika Mambo ya Walawi, wacha nisome kwanza ilivyokuwa zamani. Naam. Sura ya 16. Mambo ya Walawi. Yani inaitwa Leviticus, lugha nyingine ya wageni kule. Yani hii ni taratibu za ibada. Za ibada. Za kale. Za kale. Naam. Zilikuwepo lakini paka leo kuna watu wanazingangania bado. Wanazipenda. Inasema mstari wa 4:16:4. Kwanza wacha nisome juu ili ujue Bwana alikuwa anazungumza na nani. Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi. Mstari wa 4, atavaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na ile suruali ya kitani mwilini mwake, atafungwa ile mshipo wa kitani, atavaa ile kofia ya kitani, hayo ndio mavazi matakatifu. Kwa ndio unaona mpaka leo kuna watu wanayavaa ile meupe kabisa na piga kanzu yake nzuri aliingia katika. Kwa hivyo zamani ilikuwa ni ile hakikisho. Unajua unanifurahisha kwa sababu unajua nikijiangalia ama nikiangalia leo mtazamaji kanzu kumbe ilikuwa ikitumika kama mavazi katika taratibu za ibada za kale. Kwa hiyo tulikuwa tukivaa kanzu kabisa. Walikuwa wakivaa kanzu makuhani. Na tutarudi tuje tuangalie mbona sasa hivi kanzu tumeziachia ndugu zetu upande wa pili, lakini tutarudi tuangalie manake kanzu lilikuwepo kule. Pengine ni rigi kitambara kipengele C. Kipengele cha. Kipengele cha ama C. Ukiingia katika utaratibu unapovaa mavazi ni uingie na kafara. Kafara ilikuwa inahitajika. Naam. Unapoingia huu ni utaratibu wa ibada lazima uingie na nini? Kafara. Na kafara. Hiyo ni Mambo ya Walawi 16:3. 16:3. Tuangalie ni wanyama gani ilikuwa lazima uende nao katika ibada. 16:3. Inasema, naam, Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi. Ng'ombe mume mchanga kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Kwa hivyo unapoangalia ilo utaratibu wa ibada ya agano la kale lazima ubebe mnyama wako. Uingie nao ili ibada ikamilike. Hiyo ni kipengele cha. Unajua unanikumbusha. Naam. Na ninapoangalia siku hizi. Naam. Wa jamaa zetu huku mtaani wakienda kwa wale wajomba wale. Alafu wanasema kwamba ukifika pale ambapo njoo na kuku. Tena wale sasa wao ni special. Maana yule kuku ambao lazima awe na manyoya ya rangi redi ama rangi ya white ama blue. Wale nao wanao yale wanayofanya. Pengine nimeenda nje lakini nataka turudi pale pale. Wanaoyafanya wale ni tofauti na huku ama ile ni tofauti na upande mwingine? Pengine wanafuata hizo taratibu za zamani za agano la kale. Inawezekana. Siwezi kusema ndivyo ilivyo. Lakini maana sijui chimbuko lao yote ni wapi. Wapi. Na singependa kuingia kwa undani kwa jambo ambalo bado sina uhakiki nalo. Ni sawa. Tumeongea kuhusu kipengele cha
cha ambacho kinasema kwamba lazima tunapokwenda kwa ibada taratibu za zamani mm-hmm. ilikuwa lazima kuna kutoa kafara. Kuhani ataingia na mwana kondoo, mwana ng'ombe, mwana mbuzi katika nyumba ya kutania. Pengine kipengele cha da kama kipo. Kulikuwa na taratibu moja bwana mwenyekiti ambao leo naiona bado Waarabu wanaipenda sana. Mm-hmm. Ni taratibu inaitwa kibla, kibla au kwa lugha nyingine mwelekeo. Mwelekeo. Ungeanza tu kuomba Mungu huku ukiwa mm-hmm. unaangalia mahali unapokusudia, mm-hmm. unakotaka mwenyewe. Mm-hmm. Naomba tusome andiko moja kama la ushahidi hapa. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Sura ya 12 aya nambari 5 inasema hivi. Naam. Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apoweke jina lake maana ni makao yake, mm-hmm. elekezeni nyuso zenu hapo na uende huko. Mm. Ndio naona ukiangalia Danieli 6:10, Danieli alikuwa akitaka kuomba na wale manabii wengine. Naam. Alikuwa anafungua dirisha linaangalia Yerusalemu, anapiga magoti ndio hao aombe, maana alijua Mungu wao wa Yerusalemu ndiye Mungu wa kweli. Mm-hmm. Ndio unaona leo vile vile Waarabu wanaomba wakiangalia kibla kule Maka, kwa sababu wanaitikadi kwamba huko ndio Mungu anasikia maombi yao. Kwa hiyo kipengele pia kilikuwa kinatumika katika gano la kale. Unajua unanikumbusha kulikuwa na ibada wakati fulani na kanisani. Mchungaji akasema na tupige goti tuombe. Sasa waliposema tupige goti tuombe, mpenzi mtazamaji, katika wale walikuwa wameketi kule katika kanisa wakageuka wakaangalia nyuma kama vile umeketi kwenye kiti alafu tupige magoti tuombe, wakashuka kwenye viti wakageuka wakaangalia mabenchi yao vile kuwa wameketi. Mchungaji kagoma kuomba, akasema hapana, sitaomba kwa sababu hapa mbele ndio kuna mimbari, hapa mbele ndio kuna madhabahu, yani hapa mbele ndio Mungu yuko. Madamu tumekuja kufanya nini? Kuabudu Mungu. Pametakaswa hapa. Hasa kama utapiga magoti upande huu, piga magoti ukiangalia wapi? Huku mbele, kwa sababu hapa mbele kumetakaswa kwa ajili ya kumwabudu nani? Mungu. Kumbe Mwenyezi Mungu huko awali naye alikuwa ametafuta, alichagua, akasema elekezeni uso wenu wapi? Huko Yerusalemu. Hmm. Huko. Na Danieli akati alipokuwa kiomba alekeza uso wake wapi? Yerusalemu. Yerusalemu. Pengine mchungaji, na unajua hii mada inanifurahisha kwa sababu kuna vipengele ambavyo tunavinasibisha na uende kawa kuna mtazamaji pale alikuwa hana taarifa ya jambo hili, lakini sasa ameanza kuelewa ya kwamba kumbe kupiga magoti kuna sababu. Na sisi tumeanza, wazee wa kale walikuwa wakipiga magoti. Pengine kipengele cha i. Asante. Na ili ndugu na dada mtazamaji asija kaondoka kwenye mada, tunaangalia taratibu za ibada ya agano la kale. Baada tujarudi agano jipya. Na ndio kipengele i kinasema kusujudu. Ni kwamba ndiyo tumeenda tumeangalia mahali ambapo tunaelekeza nyuso zetu. Sasa tunachukua kitendo gani? Naam. Kumbe kitendo cha agano la kale ilikuwa ni kusujudu. Kusujudu. Kutoka 34 aya ya 8. Kitabu cha Kutoka 34 aya 8 inasema hivi. Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata inchi, akasujudu. Naam. Kwa hivyo tunapoangalia ni kwamba kumbe manabii kina Musa walifanya karaka, wakafanya nini? Wakasujudu. Inamaanisha kati ya taratibu mojawapo ama mwelekeo mojawapo ibada ya agano la kale kulikuwa ni lazima mtu sujudu. Na kusujudu ni kuinamisha kichwa chini paka ugonge nyuso yake, kipaji cha uso aje gunge chini. Naam. Kwa hivyo walikuwa wanasujudu ishara ya kunyenyekea mbele za Bwana. Kwa hivyo ilikuwa inahitajika unyenyekevu mbele za nani? Za Bwana. Mbele za Bwana. Pengine kwa upande wa pili ili kusadikisha jambo hili, pengine kitabu cha ndugu zetu Waislamu, hiyo huduma ya kusujudu pengine nakubalika ama ni vipi? Pengine nirudi upande wa pili. Bwana mwenyekiti, asante. Kusujudu, jambo la kwanza ukiangalia maana yake halisi ni kunyenyekea. Kunyenyekea au kuwa mtiifu kwa jambo. Naam. Unajua hata kuna makabila leo wanasujudiana. Akija kwa mfalme anamsujudia, hata wajakazi, hata wajakazi, mjakazi akitaka kuletea chakula mahali, anakuja kwanza anapiga magoti paka unamwonea huruma, unataka kumuinua lakini amezoeshwa. Kama nchi jirani kule Uganda samani. Pia tabia inaendelea. Naam. Inavuma sana. Naam. Qur'ani sura ya 12
Ndio Suratul Yusuf aya 100 kuna ufafanuzi unasema hivi. Inasema kusujudiana ndio maamkio makubwa ya kizamani. Kwa hata kusujudu pia ni salamu kulingana na Qur'ani. Yaani maana yake zamani ilikuwa ni maamkio. Kwa hivyo ina maana zaidi ya moja. Qur'ani imezungumza kuhusu kumsujudieni Mwenyezi Mungu, mwabudu yeye peke yake. Pia inatuambia ilikuwa ni sala, ni salamu. Yaani kitendo cha kunyenyekea kwa yule ambao unamheshimu. Naam. Asante sana. Naam, asante sana. Mpenzi mtazamaji unayefuatilia katika runinga yako ya Hope Channel Kenya, leo tunaongea kuhusu ibada na taratibu za ibada wa Kristo na ya Kiislamu. Pengine tuingie katika kuvua viatu. Naam. Je, taratibu zamani ulivua viatu? Asante. Ndio walivua viatu. Naam. Na ilikuwa ni moja wapo wa taratibu ya ibada. Kwa mfano turudi kwa Nabii Musa. Naam. Ambao tunaona alikuwa mfano mzuri sana. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya yake ni ya 5. Naam. Uangalie je, ni kwamba alivua viatu na aliamrishwa na Mwenyezi Mungu kabla hajazungumza na yeye. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya yake ya 5. Ya 5. Maandiko yanasema hivi. Naam. Ni Mungu mwenyewe huyu. Naam. Anatoa ripoti anasema. Naam. Naye akasema usikaribie hapa. Vua viatu vyako miguuni mwako. Maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Anamwambia vua viatu vyana umesimama katika nchi iliyo takatifu. Takatifu. Na tunapoangalia mahali patakatifu ni mahali ambapo pana stahili kwamba heshima ya Mungu iweko. Maana Mungu mwenyewe ni mtakatifu. Tulia pale pale. Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, nafikiri ya kwamba tu katika mada ambayo ni safi na nyeti, ibada, na hii inamhusu kila mmoja. Kwa hivyo naomba tu kuchukua nafasi hii nimregeshe tena huyu ndugu ndugu yangu hapo Unyango, manake ameongea kuhusu kupiga magoti, kuvua viatu, na vile vile pia kuna swala lingine ambalo naona linaibuka hapa katika kupiga, katika kuvua viatu. Maana Musa alivua viatu nyakati zile za nyuma. Na tunagundua kwamba hata sasa sisi tutakuja kwa hiyo baadaye tutakaporudi, lakini nataka niangalie kuhusu uimbaji. Je, uimbaji ulikuwepo kule nyuma ama uimbaji haukuwepo kule nyuma? Uimbaji ulikuwepo, na kabla siingie katika uimbaji ni kwamba tunapomwangalia Musa akivua viatu tunakuta kwamba alikuwa katika shughuli za kuchunga wanyama. Musa hakuwa msikitini, Musa hakuwa kanisani. Lakini kile kitendo cha kuvua tutakiona baadaye kinaashiria nini. Maana kwa leo kimepewa uzito sana katika dini. Maana unasema nyinyi kitandani mnavua mkiingia, lakini nyumba ya Mungu umeipa heshima ndogo. Sasa katika swala la uimbaji, uimbaji ulikuwepo tangu jadi. Naam. Wana wa Israeli waliimba. Lakini nyimbo za wakati ule tukiziangalia si kama za sasa, bwana mwenyekiti. Kweli. Maana hizi kuna ndombolo, kuna rap za Yesu na kadhalika ambazo zimejaa na zimetungwa na wanaoimba hata wanaume. Amejitengeza kwa njia ambayo huwezi jua ni mwanamume au ni mwanamke. Hata akiwa mbele yako ukiwa unatembea njiani huwezi jua kama huyu aliko nyuma ni mke au ni mume. Naam. Huwezi jua. Katika kweli. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 31. Naam. Aya nambari 19. Mungu anasema, basi sasa, anaambia Musa, basi sasa jiandikie wimbo huu uwafundishe wana wa Israeli. Naam. Kawatie vinywani mwao ili uwe shahidi kwangu wimbo huu juu ya wana wa Israeli. Kwa Mungu ndio kamfundisha Musa. Tena Mungu mwenyewe, andika wimbo huu, fundisha wana Israeli. Kwa nyimbo zilikuweko tani halali katika ibada. Yaani Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe anaagiza. Anaagiza. Jiandikie wimbo huu. Na utoke ukawafundishe wana wa Israeli. Kabisa. Ina maana huyu Mungu anapendezwa na uimbaji. Mungu anapendezwa na uimbaji. Na Mungu ukaa katika sifa. Mahali palipo na sifa ndio Mungu ukaa. Nakumbuka kwamba hata Miriamu alipovuka bahari ya Shamu, kitabu cha Kutoka 15, akautengeneza wimbo mzuri sana. Na akaimba sifa za Mungu, aimidiwe huyu Mungu aliyetutoa katika nchi ya Misri akatuvusha bahari ya Shamu. Mpenzi mtazamaji, tu katika ibada ambayo tunaiangalia katika umakini sana, ibada ya Kikristo na ibada ya Kiislamu. Sehemu ya kwanza tumeangalia vizuri. Tutakapokwenda mapumziko na kurudi, mpenzi mtazamaji, tutakuja kukujulisha zaidi katika agano la jipya. Je, ibada hii ipo? Na kama ipo, vipi taratibu tutaenda kuzifuata tuweze kuwa katika ibada sahihi mbele za Bwana? Tukutane kutoka mapumziko.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika runinga hii ya Hope Channel Kenya. Kipindi ambacho kinakupa tumaini na nuru katika jamii. Kumbuka tumekuwa katika awamu ya kwanza na awamu ya pili basi. Tumekuwa tukizungumza kuhusu ibada ya Kikristo na Kiislamu. Na tumekuwa tukiongea masuala mazuri mpenzi msikilizaji ya kwamba ibada ni nini. Tukajua kugundua kwamba ibada ni mfumo wanaotumia wanadamu kumwelekea Mwenyezi Mungu au vitendo wanavyotumia wanadamu kumwabudu mwenye kumpelekea Mwenyezi Mungu katika ibada. Tukarudi tukaja tukachunguza sasa tena, je, hii ibada inafanywa vipi? Kuna aina ngapi za ibada? Tukagundua ziko nyingi tu sana. Ziko nyingi tu sana paka tukapoa mfano ya kwamba hata kula kwa wengine ni ibada. Hata kula kwa wengine ni ibada ambayo tumeweza kujifunza na tumeielewa hiyo mpenzi mtazamaji. Na vile vile pia sasa tumezama tukaangalia aina ya ibada ya zama za kale wakati wa mitume wa zamani. Je, ibada yao ilikuwa vipi? Na tukachunguza tukagundua kwamba kumbe pia nao walikuwa na ibada na taratibu za ibada. Sasa basi tunataka tuzame tuangalie hata wakati ule wa nyuma pia walikuwa wakisoma neno. Neno lilikuwa likisomwa na kweli hata nabii Ezra aliposimama akasoma neno na mbele za watu wote wakasikia neno la Mungu linasomwa. Je, agano jipya mtiririko wa ibada upo ama iliishia pale msalabani? Unajua wengi wanasema kwamba Yesu alipokuja basi aligogomea kila kitu msalabani, ina maana ni freestyle. Sasa unakwenda kwa Mungu unakwenda vile unavyotaka na vile unavyokwenda ibada yako inakubalika. Je, agano jipya kuna utaratibu kama huo? Asante sana bwana chairman. Naam. Na mtazamaji wangu, ni kweli utaratibu wa ibada upo. Mm-hmm. Na ili kuweza kuweka vitu sawa na kufanya wewe mtazamaji na msikizaji wangu uweze kuelewa, ni kwamba tutaenda kipengele kwa kipengele. Naam. Ya utaratibu wa ibada ya agano la kale. Tuangalie je katika agano jipya ndivyo ilivyo. Naam. Ama iko na mfumo tofauti. Kwa hivyo chama, naomba nianze na ile ya kwanza, kipengele A, ambao ni kutawadha. Kutawadha. Je, katika kipindi hiki cha leo tuchukue birika la maji tuweke katika lango la kanisa ama msikiti tuweke pale kisha tutawadhe ndipo tuingie? Hilo ni swala. Tuulize kutawadha katika agano jipya ni kwa aina gani? Waebrania 9:10. Tunaangalia kuhusu kutawadha katika agano jipya mpenzi mtazamaji. Kutawadha katika agano jipya. Je, kanisani mlangoni pale tuweke birika na maji alafu tuanze kutawadha ama tutaingia tu? Kitabu cha Waebrania kitwambie. 9. Namba nzuri 9 alafu 10. Naam. Kwa kuwa ni sheria jinsi ya mwili tu. Vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Asante. Kwa hivyo unapoangalia kipengele hicho yalifanyika katika agano la kale. Lakini ilikuwa mpaka wakati wa matengenezo mapya. Inamaanisha nini? Kwamba kuna ilikuwa inalenga mahali. Naam. Kuna mahali ilikuwa inalenga. Inalenga. Na ilipofika basi ni kwamba hiyo tawadha ikatengenezwa upya. Ambao upya ni gani? Naam. Pengine tumishi wangu mwenzangu ataweza kutupatia mwelekeo. Wakati huu wa sasa matengenezo mapya yaliokuwa melengwa ni wapi? Asante mchungaji kwa ufundi. Umenikumbusha mbali. Namuona Yesu akiwa na Mafarisayo anakuja kutawadha tawadha na maji yao kutoka safari, akawaangalia akawaambia, nyinyi naosha kikombe na sahani kwa nje lakini ndani kumejaa uchafu na udhalimu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajaribu kuiondoa kwa njia pole pole. Ndio maana ukija katika kitabu kimoja kinacho cha Mhubiri, kuna jambo Mhubiri alisema hivi, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Sasa ni mguu unatunzaje? Unajua wengi wamejua kwamba ni kuvua buti au kuvua njumu yako.
usiingie nayo kwenye eneo la ibada. Wameelewa kizamani zamani ilivyokuwa. Lakini Yeremia anajaribu kuwakosoa, anasema katika Yeremia 2:25. Yeremia nabii wa Mungu anasema hivi: zuia mguu wako usikose kiatu. Kwao piga njumu yako vizuri, piga shongshine kama vile upiga kwenye kiti wetu. Umetengeza. Kama ni tai yako nyonga vizuri, ingia kwenye ibada. Kwao ndio ibada ya leo. Kwao leo swala la kuvua viatu si swala shurutishi. Ndio hata nikikumbuka kule nyuma na hii swala lina uzito kidogo kwenye kiti. Hata katika agano la kale. Yoshua, tukisoma 5:13, Yoshua aliambiwa na Mungu. Yaani Yoshua kavua macho yake. Kwa vua halisi haikuwa inamaanisha Yoshua alikoboa macho na spana akamoa, hapana. Ilikuwa ni kwamba Yeshua alikuwa kuna kitu alikuwa anajaribu kufungua cha ndani upewa aweze kuona. Asante mwenyekiti. Asante sana mwalimu wangu Onyango. Naomba niweze kuongezea yale ya mambo ya kutawadha ilikuwa ni kivuli kwa jambo halisi ambao ndio wale matengenezo ambao ni ujio wa Yesu. Naam. Na tumeongea kuhusu mavazi, tukaongea kuhusu mavazi, tukaongea kuhusu mavazi mwalimu Onyango na kuhusu mavazi. Wakati wa kale kulikuwa na mavazi. Na mavazi haya yalitengenezewa Haruni na wanawe wakiingia katika patakatifu. Je, wakati huu mavazi, na tumegusa kuhusu kanzu tukasema nzuri ile. Safari nzuri. Hata mwenyekiti kabla sijaingia upande wa Kikristo. Naam. Hata upande wa Kiislamu kuna mambo kama haya. Maana watu wameitikidi kuwa kanzu ni takatifu sana. Na ndio vazi ambalo kama huna labda Mungu asikii maombi yako. Lakini tutakuta kwamba Qur'ani sura 16 aya yake ni ya nambari 81. Naam. Inasema hivi. Nitasoma kitabu cha ndugu zetu kibinadamu Waislamu. Naam. Kinasema na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyokuumbieni amekufanyeni vitu viletavyo kivuli, amekufanyeni maskani katika milima na amekufanyeni kanzu zinazo kukingeni na joto na baridi. Kwa hivyo kanzu ya kutukinga na joto na baridi. Na baridi. Kama vile ninavyoona saizi Mombasa kuna joto. Naam. Pwani kuna joto. Hata mwenyekiti wangu anaumia kuna joto. Sana. Kwa hili joto lilikuwa vazi lake zuri ni kama kanzu. Ndio na Waarabu jangwani la msiri kanzu kwa sababu ni vazi kubwa linaingiza hewa nzuri. Kwa hiyo ni joto na baridi, lakini si swala gumu la ibada hapo halimo. Kwa hivyo kanzu ni vazi la kuzuia joto na baridi mpenzi. Na ulikuwa umeuliza swali hili pia katika Biblia. Naam. Kama sijasahau. Naam. Katika Ufunuo Yohana sura ya 19. Aya yake ya 7 na 8. Kuna maneno mazuri Yohana alikuwa anayafundisha kuhusu mavazi. Na unajua isije tukafundisha vazi ikawa ndio uhalali wa watu kuingia vile wanavyotaka kanisani. Naam. Maana watu wanavaa nguo fupi mpaka mwenyekiti kukaa kule kanisani inabidi ajistiri na Biblia. Ni balaa. Amevaa vibaya nguo fupi, alafu amesikia raha injili mpaka anakaa anajisahau. Unakuta mwenye kuhubiri anachanganyikiwa, mchungaji anapiga haleluya ambazo zina mpango. Sasa katika Ufunuo, samahani sana, Mungu anasema hivi 19:7 na 8 anasema na tufurahi tushangilie, tukampe utukufu wake. Tukambue kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja. Naam. Na mkewe amejiweka tayari naye amepewa kuvikwa mavazi ya ngarayo safi. Kwa maana mavazi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kweli. Kwa ni matendo mazuri. Naam. Matendo mazuri utavaa nadhifu. Kando na kuwa kwamba si vazi. Unajua unaweza kuwa unavaa vazi ndefu kumbe mganga. Unajua kwamba pia unavaa mwenye kitu. Sana. Kumbe si lile linakusudiwa. Kwa lazima pia ni matendo ya haki ya watakatifu. Asante. Asante sana mwalimu kwa kuweza kutufahamisha hilo kama mavazi. Hata waganga pia wana mavazi, wanavaa mazuri ya kupendeza. Lakini mavazi yanayotajwa katika Biblia ni mavazi ambayo ni matendo ya haki ya watakatifu ambayo tunahitaji kuyavaa tunapokwenda mbele za Bwana. Pengine tuingilie kipengele kingine ambacho tumeweza kukiangalia tukikangazia sana. Naam. Katika kafara. Tumeongea kuhusu kafara. Naam. Wakati wa nyuma walikuwa kiingia na kafara. Naam. Na sasa hivi je, kafara tunaingia nazo ama tuache? Manake ingelikuwa sahihi kanisani tunapanga mlolongo wa mbuzi, kuku, wengine wengine na majogoo, wengine makukole kidogo kidogo. Vipi sahihi kafara tunaiweka vipi katika muktadha huu wa ibada ya Kikristo na Kiislamu? Asante. Lengo la kafara ilikuwa ni kwa ajili ya umwagikaji damu. Naam. Ilikuwa ni achinjwe ili alete ondoleo la dhambi. La dhambi. Maana bila umwagikaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi. Naam. Ndio maana walikuwa wanapeleka hizi chinja chinja. Lakini je, katika agano jipya je, tuzidi kuendelea kubeba kafara ili twende tuchinje? Kule tumeona kwamba alikuwa anapeleka mwana mbuzi, mwana ng'ombe, mwana kondoo. Je, agano jipya
ni yupi ambaye ndiye anafananishwa na ile? Katika kitabu ni cha Yohana 1:29. Yohana 1:29. Naam. Inasema hivi. Naam. Nayo siku ya pili yake, amuona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Aha, kumbe ujio wa Yesu ilikomesha kafara. Kafara ipo kwa njia nyingine ambayo ni Yesu alipokufa pale msalabani, ile damu yake iliyotiririka ilikuwa inatosha. Na ndio maana Waibrania 10:1 mwalimu mwenzangu utanisomea vile navyosema. Waibrania 10:1. Basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo yajayo. Kwa dhabihu zile zilizokuwa zinatolewa kila mwaka daima, haiwezi wakati wote kumkamilisha wa karibu yao. Aya ya nne nasema, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu inatolewa hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa hizo hukutaka. Kwa hivyo unapoangalia hizo zilimalizika. Sasa hii aliyesimama ni nani? Ni Yesu. Yesu Kristo. Yeye ndiye kuhani. Naam. Na ndio maana kusoma Ibrania 7:26 inaelezea Yesu yeye kama kuhani. Yeye anachukua pia mambo ya makafara. Yote imemlenga yeye. Kumbe yale ilikuwa ni kivuli, lakini mlengo halisi ilikuwa nani? Yesu. Na ndio maana ujio wake mambo ya makafara yalikoma. Kwa hivyo unapoona mtu bado ana makafara, huyo ni kwamba labda hajaelewa, na ndio maana tunaelewesha umma, mtazamaji ama umma waweze kuelewa jambo hili. Na asante sana kwa swala hilo. Pengine niongee jambo fulani hapa, mpenzi mtazamaji, kwa sababu tunaongea kuhusu kafara na kuna kitu ambacho nafikiri hakijakoma bado ni kuhusu sadaka. Nafikiri sadaka bado walikuwa kitoa kule, na hata kitabu cha Malaki pia kinaongea vizuri ya kwamba nileteni zaka na sadaka nyumbani kwangu. Na hata katika wakati huu wa Agano Jipya pia bado tunatoa sadaka, na Mungu alisema kwamba tusiache kumtolea Mungu, kwa sababu ni wajibu wetu sisi wa Kristo. Hata yule mama alikwenda kutoa kile ambacho alikuwa nacho, akasema huyu ametoa kuliko watu wengine wote, japokuwa kilikuwa ni kidogo. Kwa hivyo ile bado katika mfumo wa ibada bado inakubalika. Pengine niangalie kipengele chengine cha kupiga magoti katika muktadha wa ibada za kale. Je, wakati wa sasa tunapiga magoti ama hatupigi magoti? Wakati wa sasa, mwenyekiti, kwanza kupiga magoti ni kitendo cha kunyenyekevu ama kunyenyekea. Naam. Kwa hilo unajua mtu akikushika kama anakuadhibu kabisa, akamwambia piga magoti. Hii kumaanisha unamuinamia kabisa. Kwa sasa bado tunapiga magoti. Na tuna ushahidi. Ukisoma Luka 22:40, kuna maneno Yesu alifanya, maana tunajifunza kwa Yesu sisi kama wafuasi wake. Inasema hivi 22:41 Luka. Mwenyewe yani Yesu akajitenga nao kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti, akaomba. Kwa hata Yesu alikuwa anapiga magoti, unajua kupiga magoti na maana kwamba Mungu nimesurrender kwako. Au ni wewe tu ndio kila kitu kinatoka. Kwa hivyo bado tunapiga magoti ni halali. Tunaendelea hivyo mpaka Yesu arudi. Ni kweli. Naam. Na nimeona kama ni njia nzuri ambayo hata mitume wa zamani walitufahamisha, mpenzi mtazamaji, kuhusu kupiga magoti, na hata sasa hivi pia bado tunapiga magoti. Nafikiri pengine hata kitabu cha Wafilipi 2:9 nasema kila goti litafanya nini? Litapigwa mbele za Bwana. Kwa hivyo ni wakati wa wanadamu lazima wanyenyekee mbele za Bwana. Kabisa. Wapige goti na wamtafute huyu Mungu. Kabisa. Tuangalie pengine kipengele kingine ambacho nataka tukiangalie kuhusu uimbaji. Manake uimbaji ulikuwa kwa kule mwanzo. Na Mungu alisema, akaambia Musa, andika, alafu wafunze wauimbe. Je, wakati uimbaji upo ama uimbaji hakuna? Uimbaji bado upo. Mungu anapenda kusifiwa, anapenda kutukuzwa kwa nyimbo. Na shetani apendi nyimbo. Ni vile tu mambo mengine yameingia, shetani anajaribu kuvuruga nyimbo, maana najua nyimbo ni muhimu. Maana za sasa nyimbo siji kama ndio zile ambazo Mungu akija akiziona, Kristo akija akiziona, si kama atasemaje? Manake uimbaji wa sasa, je, ni uimbaji sawa sawa na ule wa zamani ama wa sasa una tofauti?
Mwalimu Onyango. Zina tofauti mwenyekiti. Naam. Kwa umbali, wacha nikusomee kitabu kimoja cha Nabii Amosi. Nimepiga tabasamu, najua mchungaji pale pia na point. Utarudi kwako mchungaji. Inasema hivi Amosi. Inasema hivi. Wacha niku, unajua kuna watu wanaimba nyimbo za kipuzi. Naam. Lakini ukimuuliza wanamnasibisha Nabii Daudi. Oh, Daudi alicheza, oh, paka nguo yake, ngozi kararuka. Andiko hamna. Hakuna. Katika Biblia tunaambiwa Amosi 6:5 inasema, naam, nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Kwa kumbe kuna nyimbo Daudi aliimba za upuzi. Unajua katika manabii tunajifunza tendo jema. Naam. Daudi alitoa mke wa Uria. Hatutoi mke kwa sababu Daudi katoa. Tunaangalia kizuri alichofanya Daudi, alafu na kile Mungu alipompa hongera. Naam. Kwa leo nyimbo mwenyekiti zimebadilika. Naam. Maana waimbaji wenyewe wanaume wametoboa masikio, wamechora tatu, wamesuka nywele. Wamechora sijui vitu gani. Alafu nyimbo wanazoimba mwenyekiti na dunia huwezi tofautisha. Labda tu na unajua ukitoa sauti wote wanacheza kama dunia. Wamechukua dunia wakaitia kanisani. Kabisa. Ndio unaona zinavyoimbwa. Leo kuna ndombolo tena wameweka ndani mzaa. Tik tik cha. Ukisikia mdundo kama hiyo, fungua Biblia, sijui kanisa limejaa demu na machali, ni mzaa wanamfanyia Mungu. Kwa hiyo si nyimbo ule. Ndio maana Daudi na Biblia naziita ni nyimbo za upu za upuzi. Naam. Turudi kwako mchungaji kuhusu uimbaji wa sasa. Maki naona kwamba uimbaji umezidi kubadilika, watu wameingiza vitu tofauti tofauti katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Sijui kwako wewe unaona uimbaji wa sasa na ule wa kale uko sawa ama una tofauti? Kuna tofauti. Naam. Maana ukisoma Korinto wa kwanza 10:31 inasema lolote unalolifanya lifanye kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Wa Mungu. Naam. Lakini wakati huu ni kinyume. Imebadilika. Yesu alipenda nyimbo ziimbwe. Ukisoma Mathayo 26:30 walifanya ibada walipomaliza meza ya Bwana alafu wakaimba. Ni kweli. So uimbaji ni muhimu sana. Naam. Na ndio maana lolote ambalo tunalofanya sasa hii ibada zote kwa mjibu wa kitabu cha Yohana sura ya 4:24 inasema ya kwamba tumuabudu katika roho na kweli. Hapo zamani waliabudu milima, wengine wakaelekea Yerusalemu. Lakini sasa hii tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hapana specific sehemu ambayo nafaa tuweze kuangalia. Naam. Na kweli, asante sana. Pengine nirudi kwako Mwalimu Onyango, maana kitu tumeambiwa tunapaswa kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Na sio kuangalia tena Yerusalemu ama kuangalia mlima ule. Kitabu cha Yohana sura ya 4 kuanzia 19:24 nafikiri utapata habari hizo pale. Tuangalie kuhusu kuhani. Na tumesema kwamba huko zamani Yesu Mungu alichagua makuhani ili kusudi waweze kumwakilisha katika ibada. Na kuhani alipata nafasi kubwa, cheo kikubwa cha kuingia patakatifu patakatifu kufanya ibada uombezi kwa watu wake. Je, kwetu sasa tunao nafasi ya kuhani ama kuhani uliondolewa? Tunao nafasi ya kuhani. Naam. Tuna kuhani mmoja tu aliyebaki, kiani ambaye ni mwenye kutimiza kila kitu. Waebrania 9:11 nasema, lakini Kristo akishakuja, ye aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi isifanyike kwa mikono ya wanadamu. Kwa Yesu ndiye kuhani mkuu wa wakati huu. Kuhani wetu. Kuhani wetu kwa wakati huu. Ambaye yuko mbinguni mkono wa kuume Mungu, ambaye anatuombea na anatufanyia kila kitu ambacho tunakamilisha sisi wanadamu wa kawaida. Naam. Si kwa kafara ya wanyama. Naam. Bali kwa damu yake limemwaga mara moja na yakamilisha mtu, mambo yanakuwa sawa sawa. Kabisa. Asante sana Mwalimu Onyango. Pengine nikirudi kwako Mwalimu Mchungaji Vincent Gitea. Tumejifunza kwamba huko nyuma Nehemia alisimama akambele ya mimbari, akafungua chuo Ezra katika kitabu cha Nehemia sura ya 8 na akasoma chuo cha Mungu mbele za watu. Je, wakati huu Biblia chuo cha Mwenyezi Mungu tunakisoma ama tunamaki? Nakumbuka Timotheo kuna mahali amegusa akasema kwamba neno la Mungu ni nini? Ni taa. Very good. Sasa pengine utusaidie, utupatie ushauri wako katika neno lako, katika ibada. Je, neno la Mungu katika ibada linapaswa lisome ama kuna wengine halisomwi kabisa? Neno la Mungu linafaa lisome kwa wingi. Naam. Maana Daudi anasema neno la Mungu ni taa. Naam. Na neno la Mungu likikaa ndani yetu linatuepusha na dhambi. Naam. Ukija kwa Timotheo anasema neno la Mungu lina pumzi ya Mungu. Naam. Ina maana ili neno linahitajika, lafaa litumike katika ibada. Tena katika kuonyana, katika kuelekeza mtu katika njia iliyo kweli na katika kumuelekeza mtu katika njia iliyo fasaha mbele ya Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu linafaa katika kumuonya mwanadamu na kumuelekeza. Mpenzi mtazamaji, tunajaribu kujifunza kuhusu ibada inayotakikana kweli. Na tumejifunza katika vitabu vyote.
ya kwamba ibada sahihi mbele za Mwenyezi Mungu lazima itakuwa na vipengele. Cha kwanza, kuna vitendo vya kuabudu, kusujudu, kuna kupiga magoti katika ibada ya kweli. Katika ibada ya kweli, mpenzi mtazamaji, tumejifunza ya kwamba kuna uimbaji ambayo Mungu mwenyewe ndiye muasisi wa uimbaji katika ibada ile ya kweli. Tumejifunza katika ibada ya kweli, mpenzi mtazamaji, kuna kutoa kafara. Tukajifunza kwamba kumbe sasa basi kafara yetu ni Yesu Kristo. Kitabu cha Yohana kimesema kwamba Yesu Kristo anakuja, tazama anakuja Yesu Kristo ambaye ni kafara ambayo mimi na wewe tumepaswa kuweza kuikubali na kuikumbatia kama kafara inayotuokoa mimi na wewe, mpenzi mtazamaji. Vile vile pia tumejifunza kwamba Yesu ndiye kuhani mkuu katika maisha yetu. Pengine siji kama una wazo gani la kumwambia mtazamaji katika ibada. Ibada zote za Agano la Kale za kuchinja na kufanya nini zilikuwa zinamlenga Yesu, yes, ambaye amekuja kama mwanakondoo kukamilisha ibada yetu ya leo. Kwa hiyo mahali hakuna Yesu, Biblia imesema mahali mwana hayuko basi hakuna uhuru. Na kama hakuna uhuru hujafunguliwa. Kwa hiyo ibada yako ya roho na kweli ni lazima iweze kumkaribisha Yesu na kumwelekea Kristo kama kuhani mkuu. Mambo yako yatakuwa sawa. Asante sana mwalimu Nyango. Pengine rudi kwa mchungaji, ibada wakati huu una ushauri gani kwa mpenzi mtazamaji? Kwa mpenzi mtazamaji, nataka kusema ni kwamba Yesu ndiye mambo yote. Naam. Yeye ndiye kuhani wetu. Tunakiendea kiti cha enzi cha Mungu kwa ujasiri kupitia Yesu. Na yeye ndiye haki yetu. Kwa hivyo tukiwa na yeye, ibada inakamilika. Asante sana wageni wangu ambao tumekuwa nanyi hapa studioni na katika ukumbi huu wa Chimba Chimbua. Kweli ibada sahihi mbele za Bwana ni ibada inayokubalika mbele za Bwana. Hata katika mbingu mpya na nchi mpya, kitabu cha Isaya kinasema tutakwenda mbele za Bwana na kumwabudu na kumtukuza na kumsifu na kumuinua, maana hakuna Mungu kama yeye. Nafikiri kulingana na jinsi ninavyoelewa mimi kibinafsi nahitaji kumwabudu huyu Mungu. Na wewe je, unamwabudu Mungu ama humwabudu huyu Mungu wa kweli? Naomba kuchukua fursa ni kukaribishe kwa ibada ya kumwabudu Mungu. Popote pale utakapokuwa huko, mpenzi mtazamaji, nyumbani kwako, popote pale utakapokuwa, muabudu huyu Mungu katika sifa, katika kupiga magoti na kumuinua na kumtukuza, maana na stahili. Pengine nipatie nafasi mchungaji uweze kutufungia kwa ombi kwa ajili ya siku ya leo. Asante, tuweze kutia nia kwa maombi. Baba wa mbingu, tunakushukuru kwa sababu ya yale ambayo umetufunza. Tumeweza kujifunza kuhusu ibada. Wewe ndiwe unastahili kuabudiwa na kuna utaratibu ambao umeweka ili ibada zetu zikubalike mbele zako. Baba, ombi letu ni kwamba tujaze na roho yako ili tukuabudu katika roho na kweli. Ninaombea mtazamaji, Baba, uzidi kumbariki, uzidi kumuinua, uzidi kumwelekeza ili kuabudu katika njia ipasayo. Ndilo ombi letu kwa jina la Yesu aliye Bwana na muombezi wetu. Amen. Mpenzi mtazamaji, napenda kushukuru fursa hii, nikushukuru kwa kuwa pamoja nasi. Nimekuwa na mchungaji Vincent Gitea katika ukumbi. Vile vile pia nimekuwa na mtumishi wa Mungu Frederick Onyango. Mimi nimekuwa wako Martin Nda, nikisema kwa heri hadi tena wakati mwingine tutakapokuwa katika ukumbi huu tukiutafuta uso wa Mungu. Mungu awabariki. Barakatuh, kukutana na yu.